wakati mulira kinyanganya kitu Cherengani. Mshaya kuirudisha? Watu wangapi, watu gani ndio wengi Cherengani? Waluya. Lakini saizi watu wanaamini nani wengi? Kwa sababu wakiona viongozi wanaona nani? Kwa hivyo wanaassume wengi ni nini? Lakini wako wangapi huko? Kiti kienda herudingi. Hata yenu hii ya Sabaots na jeza hii. Bile mmeambiwa, ngoja iende muone.